Basi mimi naitwa Pastor Frederick Hamadi kutoka kule mwisho kabisa Dubai branch ya Free Pentecost. Bwana asifiwe sana. Amen. Hao mji wananijua, wananifahamu. Maana tunahubiri kwa mji na sijawahi kujenga kwa madhabahu. Mwisho wa Mungu agae. Amen. Tangu nisikia habari za. Amen. Na imekuwa nikisikia Hagai, wengine kwa uzuri, wengine kwa ubaya. Hagai anabeba watu, Hagai amekusanya washirika wa watu. Nikasikia hiyo kelele sana imejaa kwenye anga, kwa uzuri, kwa ubaya. Sasa mimi nimekuwa nikiambia watu hivi, Hagai hana shida. Hapana, hana shida kabisa. Hagai mtampiga kule. Shida ni hawa watu. Maana Yesu alisema hivi. Yeah. Mahali palipo na mzoga, ndio wanakusanyika nini? Tayari. Sasa mimi naamini mtu hawezi kimbia bure bure. Lazima kuna mambo yanamsukuma. Matatizo chungu, misukosuko za kiuchumi, misukosuko za ndoa. Watu wanataka matumaini pesi kweli. Kwa hiyo wakijua mahali wanaweza saidika, kwa nini wasiende? Nasema kama basi Wakristo wetu watahangaika, ni sisi wachungaji tumefeli. Hayo kama wanaenda kwa Hagai wanasaidika. Lazima na si wachungaji tujiulize, ni nini hiki Hagai anacho ambacho hatuna? Kuna ukweli. Amen. Kuna ukweli ambao lazima ukubali. Amen. Na ukikubali utasaidika. Amen. Mungu Hagai umekuja kwa majina mazuri. Amen. Ile siku sijawahi kuja, mimi ni mtu mtaratibu kwa wale wanaojua. Sikimbiliani mambo lakini wanachuja. Amen. Sikimbiliani watu lakini wanachuja. Amen. Sasa kwa mbali katika anga zangu za kiroho, nimesikiliza, nikasikia roho inaniambia tembelea huyo mtumishi. Amen. Nataka nimfanye kuwa my advisor and strategist. Jioni leo saa 11 nikamwambia nitakupigia leo nipeleke kwa Hagai. Amen. Na nimekuwa nikitafuta Mungu. Na Mungu kidogo alipoanza kunitumia kidogo kidogo kwa ukombozi na uponyaji, maana mimi na dini hiyo. Kidogo yeye anasema ya naringa. Yeye anajifanya nini na nini? Sasa kidogo mimi peke yangu singeweza. Amen. Lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya kuja kwako. Sikiliza nikuambie. Hii reinforcement ya Hagai kubwa. It is unstoppable. Yes. Basi najua huyu mtumishi nikimuunga mkono, aniunge mkono na maji yatafungua. Lakini sasa inaonekana Mungu amegeuza huduma yako. Sasa Hagai, karibu na mama. Amen. Hagai uwe huru na mama. Amen. Kasi yako ni ndogo. Amen. Na yako ni kubwa. Amen. Lakini yako kubwa inaweza kanisaidia. Amen. Na hata hii yako ndogo kama usiku wa leo, lakini makasema kesho ushuhuda itaenda. Amen. Hamadi alikuwa kwa Hagai. Amen. Lakini nasema nitakaa hapa nichukuliwe na video live habari nisambae, maana Mungu amekuja. Haleluya! Sana ya Yesu.
Hallelujah. Hello. Hello.